Risk ni kitu sio sema ni kitu gani. Unaweza ukashangaa hapo unakuta mtu kama Demba la Mbamba ndo anatuwakilisha. Piano ukija hapa Kenya hata unasikia mapiano, so their culture ina shine. Umeona bwana, kuna kipindi muziki wa Kenya ulikuwa una shine sana. Sio kama unanielewa. So, it's a God's plan mda mwingine. Kwa sababu mimi nakumbuka nishai kuenda kwenye show ilikuwa inafanyika National Stadium, I think ilikuwa 2013. Praise All came and performed and the stadium was full. Of course kulikuwa na some Tanzanian artists, lakini Praise All kuja akaperform. Umeona bana, nishai kuona South Soul. Of course South Soul mpaka sasa hivi wanaperform, wanakuja Tanzania wanaperform. So music is a culture. West African culture yao imekuwa ikishine huku, tunapiga nyimbo zao sana. South African culture yao ina shine na mapiano ilikuwa imepigwa nyimbo kama Kwaito ya South Africa, nyimbo ya kama Master KG, people over the world watu wanakoenda. So mimi nadhani hatutakiwi ku regret kwamba kwa nini mapigi nyimbo zetu, ni hapana. We have to go back, tuendelee to record, tuendelee kuachia manyimbo mzee, record gang yako, achia hapa record bongo baba tuachie. Mimi nakwambia music ni kitu sio sema ni kitu gani. Unaweza ukashangaa hapo unakuta mtu kama Demba la Mbamba ndo anatuwakilisha. Very possible, bro. Very possible. Aburu, rudia, rudia. All right. Inside pia. Asante sana. Kampuni ya viatu. Big swag. Kampuni ya viatu. One love. Alafu hii kwa sababu ya Asante sana. One minute. Kampuni ya viatu wamesema konde kama wasitembee kwa mguu. Mimi hapa moja kwa sababu ya shughuli ambazo tunafanya. Hata mimi watanisaini hivi karibuni. I want to make it exclusive. Okay. I don't want to say who is the album beginning. Of course, I like Gengetun music. I told you. So you better tell me who is the king of Gengetun. Me. It's exclusive. You will see who is in. Okay. Yeah. Thank you. The answer was in your question, actually.